Kwanza kabisa nilipopata habari ya kifo cha Max tulisikitika sana na tulilia kwa sana kwa sababu alikuwa rafiki yetu mkubwa. When we received the news that Max is no longer with us, we cried a lot, and then we keep remember him as we have many hopes. Max alikuwa ni mtu mmoja mzuri sana, nilifanya naye kazi Agra Tanzania. Na mpaka alipoondoka Agra Tanzania, watu walikuwa wanampenda, alikuwa mcheshi sana. Max was a nice man and I used to work with him from Agra, and then people used to love him a lot at Agra, and then I'm so sad that even the time he left Agra, still people loving him until today. Max alikuwa anapenda kutania watu sana na kucheka na watu, hata na kupenda kuimba nyimbo za dini sana. Max he used to be a man who liked to laugh with people, which led people to say that he liked to joke with people. Max tulipofanya naye kazi alijitahidi sana kusaidia watu awawe na maisha bora. When we used to work with Max, his aim was trying to help Africans to have a good life. Yeah, Maxi, nakumbuka Maxi, mama yangu alivyokuwa anaumwa, alifika nyumbani na kuimba nyimbo za dini. One of the greatest things that to remember is when my mom was sick and Max came to visit her, and then he sang the Christian song with her. Alikuwa mama alipofariki dunia, aliniambia usiogope, akawa anaimba wimbo unaoitwa God is so good. It's so good to me. And then after my mother to pass away, and then he came to me and tell that and sing with me the song which called God so good, so good, so good to me. So good to me. Maxi pia amelea familia yake vizuri, yenye upendo, mama Davona na watoto wake wote wanapenda watu na kusaidia watu. One of the happy things that we can be proud is just Max raised his family in the same way as him, so he have a wife who is a very loving woman, even his son Brandon and the other children. Kwa kweli Max ni mtu ambaye ni kila mtu anampenda katika nchi yetu Arusha Tanzania. I can say that Max is one of the people who love in Arusha Tanzania. Kwa kweli imetukisikitisha sana, na hata familia yangu walipopata habari walilia na wao pia. Due to the good thing he did to my family, so when I go home and tell them that Max is no longer with us, they were very sad and crying. Kwa kweli Max alijitahidi hata mimi katika maisha yangu, alitoa mawazo mazuri kwa kunisaidia kwa mawazo, mpaka sasa nina maisha mafuu kwa sababu nina nyumba yangu naishi pamoja na familia yangu. One of the good thing too is just today I have a house of my own. All of this is due to Max's idea and help, so now I have that house. Kwa hiyo napenda kutoa pole sana kwa familia yote ya Maxi, marafiki wote kule, na Mungu amlaze roho yake mahali pema peponi, huenda tutakutana huko mbinguni. And so by that I would like to send my condolences to the family of Max and the friends and everywhere, and let's stay with the hope that we will meet in the resurrection day, and you can sit on the with God in heaven.